wageni wetu wote ambao wako hapa tukiongozwa na spika wetu wa National Assembly, chairman wa NGCDF, wananchi wote wa sehemu hii, tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Mama Bikira Maria. Mimi nimefika hapa nikiwa na furaha kwa sababu tangu nizaliwe sijawahi ona shule ya upili inakaa kama hii. Na ndio nimefika hapa kusema watu wa Nambale, nyenye mulizaa mwanaume in the name of Mulanya. Vile nimefika hapa, huyo mjumbe yenu Mulanya, mwaka ujao uamuke asubuhi na mapema umchague tena akuwe mjumbe ya Nambale. Kama kuna mtu anatafuta kiti ya mjumbe ya Nambale, mwambie kiti ya mjumbe ya Nambale imechukuliwa, atafute ufalme ya mbinguni. Ufalme ya mbinguni iko tu hapo, mwenye anapatikana anakuwa na hiyo. Lakini hii ufalme ya duniani ya hapa Nambale 2027 mwaka ujao tena nachukuliwa na Geoffrey Mulanya. Mimi nichukue nafasi hii kwa sababu serikali ya Kenya kupitia kwa Rais William Ruto, siku ya jana rais amesema nchi ya Kenya inajengwa kwa masomo. The future of our country depends on how we are going to educate our children. Rais amesema kwa wale watoto ambao wamefanya grade 10, wale ya kwenda grade 10, rais amesema wale ambao hawajaenda nyumbani wavae nguo yao ya JSS waende kwa shule na mwalimu asiwafukuzwe. Rais ndio amesema namna hiyo. Na nichukue nafasi hii pia kuambia mwalimu mkuu wa shule hii, Kenya hii tumekuwa na kasumba ambayo walimu wakuu wengi wanafukuza watoto hata waende watafute pesa ya lunch. Wasaa ya lunch ikifika, kama mtoto ya Kenya hajalipa pesa ya lunch, aende kwao nyumbani, mama yake ampikie lunch, akule na arudi aendelee na masomo. Kwa sababu serikali ya Kenya inamlipia kila mwanafunzi shilingi 22,000. Maneno ya lunch ni mpango ambao sio wa serikali, kati ya mzazi na mwalimu. Yule ambaye amelipa pesa ya lunch aruhusiwe kwa dining hall akule pesa ya lunch. Yule hajalipa aende kwao nyumbani, kama ni maharagwe, kama ni chai bila sukari, hiyo ndio mama yake ametengeneza, lakini asifukuzwe darasani kwenda kusoma. Tuko na wale wanaume wengine ambao wako na mazoea ya kuwafinyia macho watoto wasichana ya shule. Kama hapa Busia wako, kama wewe ni mwanaume huko hapo na roho inapenda watoto ya shule, chukua bibi yako mvalishe nguo ya wasichana ya shule, alafu upatie yeye mimba. Lakini watoto ya shule uachane nao kabisa. Jambo yangu ya mwisho, alafu niende niketi. Chini ya mbingu Mungu alitupatia vitu ya muhimu mbili. Miguu alitupatia 2, akatupatia mikono 2. Ndio uende university mpaka usome primary tena uende secondary. Kweli si kweli? Macho tuko nayo 2, sio? Hata mgeni akikutembelea kwako nyumbani, sisi watu kutoka sehemu hii hawezi kunywa chai kikombe moja. Unapatia vikombe ngapi? Ama namna gani? Sisi vile tumesema hapa Nambale kwamba huyu Geoffrey Mulanya tunampatia 2 term, hata Rais William Ruto pia tunapatia yeye 2 term. Ama namna gani? Wale wengine ambao wameonyesha nia ya kutafuta kiti ya rais wa nchi ya Kenya, hawa watu msukue na haraka na wao. Hata wenyewe wanajua kwa roho yao hawezi shinda William Ruto. Hao wanafanya hivyo kama mark time ya 2032, lakini mimi nawaambia 2032 wale watu wote
ambao wanasumbua William Ruto. William Ruto akiondoka kwenda nyumbani kupumzika 2032, hatuwezi weka tena rais ambaye hajakuwa kwa Kenya Kwanza, ambaye haelewi syllabus ya serikali namna gani. Kwa hivyo William Ruto akienda nyumbani baada ya 2 term 2032, wale wengine wote, ule mtu ya Sudi Kombo, ule mzee wote ambao ni kutoka huko Ukambani, wote pia wafunge virako, walitaye wakwenda nyumbani. Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Waende wasiende? Sisi tutaendelea kushikilia William Ruto tukiongozwa na Speaker wa National Assembly Mheshimiwa Moses Wetangula. Na mimi ningependa wale watu mko hapa, kama hamna namba ya Moses Wetangula, mchukue leo. Whatever you will use that information is none of my business. Mungu awabariki sana. Haya, huyo Didmas Barasa anatosha ama atoshi? Aendelee ama asiendelee? Yeye ni mwembamba lakini ni mwerevu sana, na amenunulia watoto mkate nafikiri ya shule 20,000. Wapi mwalimu? Tapatia mwalimu pale. Hiyo ni kununulia watoto mkate wa kule. Watu wetu, acha tuite kiongozi kutoka kule Taita.